Halo, karibuni katika chaneli yangu. Leo utaongelea mahusiano. Labda mmepatana na mwanamume, mnapendana, mmeanza kupendana. Kitu cha kwanza unafaa ukiona mwanamume sio wa kukuchezea. Labda anataka hata muone. Kitu cha kwanza utakachozingatia ni kusema ukweli. Unafaa kusema ukweli, yaani hata kama atakuja labda baadaye, labda aje, labda aone wewe hakumfai, lakini ushamwambia ukweli wote. Unajua kibaya huwa tunafanya kudanganyana. Unadanganyana alafu mwanamume akija akijua ukweli mnakosana kabisa. Mnakosana kabisa hadi labda hata ashakuoa. Lakini sasa kutokana na ule uongo ule usema, unapata paka yani ndoa yenu pia inavunjika. Inakuwa ya mashaka kwa sababu mwanamume hata kuamini uaminifu yani utatoka. Hata kama alikuwa anakuamini, ataacha kuamini kabisa. Kama wewe ulikuwa unauza baa, mwambie mimi umenipata, lakini mimi kazi yangu ilikuwa ni hapa. Hata kama ulikuwa mlabda umeacha, maana atakuja kuambiwa tu, aidha marafiki zako, aidha hata kuna labda mtu kwa ukoo wenu au labda akupendi, anakuchukia, atamwambia. Labda una mtoto huko kijijini, sema. Yaani labda ulikuwa unafanya kazi ya kuzurura, sema, mwambie mtu ajue. Yaani wewe mwambie matatizo yako yote, ili kwa mfano akija akizuka, ama akija mfano amekuja akaambiwa, hayamshtui, anayajua. Lakini wewe unamficha mwanamume, hajui. Siku akija akijua labda ndoa yenu ilikuwa nzuri, unaona, basi mi hapa ndo nafika. Akija kichu kitu kidogo kizinduka, kuisha ndoa yako ishavunjika. Tujaribu kuwa kweli katika ndoa ama katika mahusiano, sio mahusiano, kwa sababu ukija ukijua mtu, huwa tunapatana tukiwa watu wazima, tujua ni vizuri. Lakini mtu anakujua kupitia na vile unapomwambia, ndo anakujua. Sasa katika kule kumwambia ukweli wako, hata akija akisikia, oh sijui huyo alikuwa anauza baa, oh sijui huyo alikuwa mzururaji, mwanamume hata agongwe na mshipa. Hata kama ana ule udukuduku wake, lakini anamwambia, ah bwana, si mimi nilikwambia maisha yangu yalikuwa magumu, nikaamua kufanya kazi ile, lakini nikaachana nayo, sasa hivi nitakuendelea na familia yangu. Mwanamume atakusikiza hata kama ni yule ndio unajua maneno ya watu tena, lakini atakuwa amekuelewa tu. Lakini unamdanganya, mimi siwezi fanya kazi hiyo. Yakija kitibuka, hakuna ndoa tena, hakuna mahusiano tena. Tujaribuni kuwa wa kweli. Saa nyingine rafiki yangu mwingine aliachwa, ameenda nyumbani kwao, ameenda na mwanamume, walipatana vizuri. Mwanamume akaona, mimi ninachoka haya maisha, labda alikuwa anaamua mwenyewe anataka kuoa. Alipofika nyumbani, mwanamume si walikuwa amempeleka akaone kwa bibi kwao, yani akaone kwa huyo mwanamke wake kwao. Akienda akapatana na, kwa hiyo familia akapatana na mtu kwa hiyo familia. Sasa wanaambiwa, ngoja tukupeleke huku tauni, pata na ankoli yake, ankoli ya msichana. Kamwambia, kwa vile si tuende tuzunguke hivi. Wakazunguka kweli, wakafika tauni. Ankoli yake kamwambia, mimi huwa nanwa kidogo na
huwa napenda kujiburudisha. Akaambia sawa Ankoli, enda ka twende nikakuburudisha, twende nyumbani. Kweli wakaenda, akapewa mbili tatu. Kurudi wakati wa kurudi sasa, si Ankoli amelewa baba. Ankoli amelewa. Acha aanze kutoa kueleza sasa. Aha. Lakini mwanamke naomba Mungu muishi. Kwa sababu naye alikuwa mzururaji. Amezurura hapa kote, amemaliza wanaume. Hata nimeona nimesema afadhali sana umemuoa. Sikia hawa. Hata huko penye alikuwa, nisikia pia kuna wakati mwingine alikuwa anauza pa. Huyu. Lakini sasa ni afadhali vile umemuoa, akaya atulie. Mwanamume wao tukumbe anasikiza, akasema yaani mwanamke alikuwa mzururaji, amemaliza wanaume wote, mara sijui alikuwa anauza ba. Mimi basi nistaki tena. Kumbe mwanamume wao amekasirika, mwanamke hajawahi mwambia. Mwanamume wao akaenda vizuri nyumbani, akaenda tumeenda na Ankoli, tumetoka town nini. Mwanamume wao kumbe ndani amebeba mzigo mzito, amekasirika kitandani, lakini ajioneshi pale katika familia. Sasa ilikuwa, unajua, alikuwa anarudi, akarudi. Kufika njiani akaanza kumuuliza msichana, mbona wewe hukuniambia vizuri? Mbona naambiwa Ankoli yako ananiambia wewe ulikuwa hivi na hivi, ulikuwa unazurura hapa, wanaume wote ushawamaliza, na hata kule ulipokuwa ulikuwa unauza baa, mbona hukuniambia? Mwanamke akasikia kama yani mwenyewe alikuwa amekaa muda mrefu, yani unajua tena sisi maisha ya kuhangaika, mihangaiko, umeuza hoteli, umeuza baa, umejiuza, umefanya nini. Sasa umepata mume ukaona basi mimi jamani, acha nitulie. Kumbe sivyo, nakwambia. Akaambia kinagobaga. Kisha nini? Kilichofuatia nini? Mwanamke aliachiwa hapo hapo stage. Waliachana na mwanamume hapo hapo stage, nakwambia. Hakuna kilichoendelea tena. Mwanamke akamwambia, "Jamani, mbona umekwambia uongo? Ankoli hawezi niambia uongo. Yue nini?" Mwanamke akasema, ashatibuka, na obvious nikikaa najua huyu mwanaume hata nikija nikikaa naye hakuna siku ataniamini. Atakuwa tu bado ananiambia hayo maneno, hata Ankoli yako mwenyewe aliniambia hivi. Nakwambia waliachania, amini usiamini, hapo hapo stage. Kila mtu alipanda gari lake, kila mtu akaenda kivyake. Maana nikaa huyu mwanaume alikuwa anasikia uchungu sana, so akungojea wafike mbali. Hapo hapo stage wakamalizana, wakaachana, kila mtu akaenda kivyake. Jamani, tujaribuni kuwa wakweli, saa nyingine kimaisha tutafanikiwa. Maana hii dunia huwa huwezi jua anayekupenda asikupenda. Sasa unaona, huyu alitibuka, aliambiliwa na Ankoli yake mwenyewe. Sijui Ankoli yake alikuwa anafikiria nini, lakini ndio hivyo sasa, huwezi jua. Labda ilikuwa si riziki yake. Jamani, tutakutana wakati mwingine, wakati kama huu. Karibuni.